Hey, habari? Nzuri. Uko sawa sawa? Niko poa. Amazing sana. You are very magical. Thank you. Wewe ndio ule mumupia nilisikia unakuja huku. Mimi nilihamia ile nyumba iko pale. Oh, ile iko pale. Umeiona aje? Nyumba iko sawa. Sasa ulikuja hata utaniongelesha kasiana. Sasa unajua nilionyeshwa nyumba sasa alafu tulikuwa tumemalizana mambo na nini? Deposit na bila. Hapo sasa ni daddy alianza hiyo story, hiyo maneno. Alafu ndio alikwambia vile kwa sababu ni kama sikukua. Yes. Na iko kitu wako kuambia. Ni nini hapo? Hizi nyumba kwanza umezimekufurahisha? Hizi nyumba ziko sawa kabisa. They are very magical. Kabisa. Yeah, very amazing and very spacious. Kabisa. Lakini sasa ukikuja lazima kuna kitu tunafanyaga. Unakuja kuna kitu lazima unakuja unasaini. Kusaini tena? Kwa sababu wewe ni mumupia. Ulizia hata ukiona mwingine huko. Mimi naitagwa Mr. Duarte. Niko umesikia hiyo maneno? Sijaisikia. So unasaini kwa wewe unaitagwa nani? Mimi naitwa Winnie. Hiyo si baya. Hiyo si baya. Sasa wangu ni huko juu. Sasa wewe huko juu kana kajuko unaona pale? Sasa hapo ndio unakujaga. Sasa unakuja, unasaini, unakuja unasema majina yako. Papa si ya kuishi hapa, unaishi na nani? Sinaweza sign tu hapa saa hii. Sio saa hii. Hiyo unakujaga saa ile wakati si yuko busy. Unasema ni ile iko pale. Hapo ukipanda pale upite hapo mahali kuna kuko na mataki. Si umeona? Sasa ukipanda hapo tu juu hivi. Unafika hapo. Na hiyo unakuja saa ile si yuko busy. Sasa na nitakupata ni saa ngapi huko? Hivi saa ile unaona Mrs. Duarte ameenda, karani ameenda shule. Hiyo maneno sasa. Sasa unakuja tuna sign. Ni lazima usaini because of security. Kwa sababu huku utapatana na watu wengi, utapatana na kina Rasta, kina Sofia. Sasa lazima ukue mnajuana. Nimeelewa basi. Alafu sasa tunakuaga na mkutano kila siku asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi? Asubuhi sana kutoka kitu 8. So tukimaliza mkutano kesho, sasa wewe utakuja tu hapo tumalizane. Lakini hiyo mkutano tunataka kubadilisha ikue Monday, Wednesday na Friday. Ndio mjuane. Si ndio? Ni kujuana. Ninaona ni kama unaishi peke yako. Mimi naishi peke yangu. Very nice. Hiyo ni very good. Hiyo sasa wewe utakuja tu na useme na ile pia mambo unakuwa nayo kwa nyumba ili kesi uibiwe, tukuje tuangalie ni nini hakuna because of security. Ni ya security kwa hiyo iko sawa. Very good. Sawa. Haina shida. Na umekuja tena na umeanza kutupa takataka. Kwani unapika lakini ni sawa. Unajua nilikuwa nachonga viazi lazima ninike. Okay. Very good. Haina shida. Sawa. So kesho. Saile, lakini nitakwambia tukimaliza mkutano. Ni wewe utaniambia. Nitakwambia. Ni sawa. Adio very magical. Sawa. God have mercy upon us. Hii wangu amazing. Very good. Acha tukasaini.